You're watching News 54. Ni ajua Kenya. Niko kwa hii reli nenda Naivasha. Hii reli ilikosta 162 billion shillings. Hii reli nenda kwa shamba ya Uhuru Kenyatta. When you import goods inafika Mombasa, but zikisho Mombasa ziende the rest of the country, zinatoka Mombasa, zinakuja kwa hii reli all the way kwa shamba ya Uhuru Kenyatta huko Naivasha, then unalipa duty huko, then you transmit back to Mombasa. Umechezwa. Huja mama yamba na kichezi tu Uhuru Kenyatta. Ndiyo alipromisa tu free laptops. Haku wapatia, nakadwa meda wapatia stadiums. Haku tupatia, huja mama ndio serikali yake iliwa Jacob Zuma, ndio iliwa Chris Musani. Ambao wakati alikuwa nafanya elections, watu walikuwa nakufa. Wote ambao unaweza muamini kwamba TPP itakusaidia. Someone who has lied for the last 8 years. Mwongo kabisa kabisa kabisa. Why would you believe a liar akikwambia kwamba BBI inakusaidia? Inakusaidiaje? At this particular moment, wadanganya kwamba wanatuma pesa kwa counties. They are not sending enough money to counties. So let me ask you, kama hana enough money kupeleka kwa counties saa hii, nani anakuambia kwamba BBI ikipita counties will get more money? This is about BBI, ni mambo ya kutafuta electoral justice, kwa sababu wakati kuna uchaguzi, winner takes it all, na wakati kuna uchaguzi, watu wanakufa. Nani anauanga hawa watu? Jiulize, sasa wale wauaji wakati kuna kura wanaua watu. Hao wanakuambia kwamba hii sheria wanajaribu kubadilisha, itasimamisha wizi wa kura. Itasimamisha because BBI does not address electoral justice. Niongele mambo ya kuhakikisha kwamba kura zibiwi. Another thing, saa hii kuna lockdown 5 counties. But right now, Kenyans are suffering. But do you know whose duty it is to defend you and speak on your behalf? Wakati kuna shida kwa nchi hii, tumepigia kura viongozi. Au viongozi ni kazi yao kutupigania. Wako na mishahara, wako na magari, wako na medical cover, wako na bodyguards. They have everything they need to fight for you. Are they fighting for you? I want to give you a challenge. Wasana nita, oh Boni, organize protest, Boni, organize protest, oh Boni. Boni, Boni nawambia hivyo wase. Look for your MCA, look for your MP, look for your governor, look for your senator and your women rep. Waulize, what are you doing about the cost of living? Because the reason why tunachagwanga viongozi, tunawadelegate responsibility. It is the work of the leaders to represent us. We pay them to wake up every single day to solve our problems. We pay them and we give them powers that when the president fails to perform, they can impeach the president. If Uhuru has failed, why can't your MP impeach the president or your senator? Because they're in the same bed with the president. Hawasiki shida, hawaumii. Sasa hivi nyote wanaumia. What you can do right now, kama kuna namba ya MCA, namba ya MP, namba ya governor, namba ya senator, share those numbers among your friends and fellow voters. Mu-SMS governor, mu-SMS MP, mu-SMS senator, muulize, hii mambo ya lockdown na venye watu wanaumia, unaionaje? Sasa yuko na mgonjwa peleke hospitali na hakuna damu, hakuna vitanda, hakuna madawa, watu wanakufa. Viongozi wetu wamenyamaza. Sasa hii 1.4 million Kenyans on a face starvation. 1.4 million Kenyans. The government has no plans of feeding them. Hakuna do. Leko na do kupatia MCA makaa grants. Bro, si state tunachezo na wase. We must refuse this dictatorship. That's what tukatai. Remember this. This government has failed. Our leaders have failed. It is our responsibility to unite and defeat them. Because if we fail to unite, if we don't work together, we are going to perish together as fools. This story of BBI and a story of succession does not help you, does not pay your bills, does not give you a job. Let no one lie to you. Wale ambao wamekuwa wanaiba kura na wanaua watu, wanakudanganya utakuwa na suluhu. Remember this government, this serikali ndio ilideport Miguna, who is a Kenyan. This government killed Chris Musando. This government killed Jacob Zuma. This government tear gas kids at Langata Primary School. This government ilitear gas walimu, ikatear gas madaktari. This government has defied court orders. Why do you think a government and a president who does not respect the constitution is going to respect new laws? Hii BBI ni kujaribu Uhuru asiende nyumbani. Najua baba pia anajua anachezo saa hii. Hii game tunachezo sisi wote. Wase, raise your voices. Unanyamaza jumebi kuna ka job, ama kuna ka loan, ama kuna nini.
kikiumana kinaumana wote sahi. Kuna toko na dosi sahi na wanadai because hakuna vitanda kwa hospitali, hakuna oxygen. Wasiwa Kemsa COVID millionaires ndio wanatuzia sahi vaccination sahi. Tumeziwa tabia mbaya sana. Today, if Jesus was vying for office and Mtume, that the devil would vote for the devil, we must stop voting for devils. Tumechoka na mashetani, tafuteni malaika tupige kura. You know good leaders mnakula hongo. Wacheni hizo story wasee. The future of our country is in our hands because you are the ones who vote. Remember, in 2002 we had a revolution. Na revolution. Tulifukuza hawa sisi tukasema we are woke up. Tukasema yote yawezekana bila Moi. Sahi, yote yawezekana bila Uhuru Kenyatta na wale wenzake wote. We are suffering. Sasa nikienda kwa mtaani uliza seni aje form ni gani, wasema kuna form siku hizi ni kukonda tu. Tuache kukonda wasi to raise our voices because after all we are suffering. Our silence will not save us. Raise our voices, let us work together. Na I hope kutakuwa na protest, mimi nakam wa Kenya mwanzetu. Tokelezeni tuleko barabara. Mwenye na organize protest wa Kenya utakuja. Someone organize something.